GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, hii ni GenX Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Hii ni lineup ya timu ya Simba ambayo leo itavana na Plaza kutoka kule nchini Nigeria. Goalkeeper anakaa Aishi Manula, namba 2 anakaa Shomar Kapombe, namba 3 anakaa Mohamed Hussein, namba 4 anakaa Onyango, namba 5 anakaa Pascal Wawa, namba 5 Mkude, namba 7 anakaa Dilunga, namba 8 anakaa Nyoni, namba 9 anakaa Boko, namba 10 anakaa Chama, namba 11 anakaa Luis. Sasa kwenye upande wa sabu kuna Kakolanya, kuna Gadel Michael, kuna Ame, kuna Demla, kuna Mzamiru, pia vile vile kuna Kagere, lakini kuna yule mzee wa kuwakera wengi wanafahamu kama Morrison. Mimi nakukumbusha hii mechi bwana, tulikuwa tunatarajia labda inaweza kuonyeshwa kupitia Azam, watu wengi wapate kuiona, lakini imekuwa ngumu kidogo na itaonyeshwa kwenye DStv. Na kujuza sasa, kama uko mbali na TV yako, basi kupitia GenX Online TV tutakuletea update na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV, magoli na matukio kadhaa ambayo yatatokea katika mechi hii kubwa ambayo Town United wanawakaribisha wana wa Msimbazi katika uwanja wa Jones kule nchini Nigeria. Nataka kufahamu mengi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata stories na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV, kwa maana kuwa sisi kazi yetu ni kukupa story, update na matukio mengi sana ambayo yanatokea hapa ndani ya GenX Online TV. Leo Mazao wanaweza kuwapoteza au kuwapiga Simba, yani kwa maana kuwa kuwafunga mchezaji kama Morrison, wachezaji wenye uwezo mkubwa ya mia hao kina Kagere ambao wanafahamika kwa uwezo mkubwa hapa East Africa. Wanaweza kufanya vizuri leo katika game hii dhidi ya Plateau katika nchi ya Nigeria na kuonyesha kwamba wao ni timu bora sana kutokea Tanzania. Na kukumbusha tena mtazamaji, usisahau kusubscribe, like na comment ili uwe kwanza kupata stories na matukio yote kutokea hapa ndani ya GenX Online TV. Na kujina mimi naitwa Chiwaga, utakomitisha sana. Bye, ciao. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news.